Aisha Jumwa. Hey. Hey, hata nyinyi mnaniendesha mbio sana. Yani hata hamutaki nihepe kidogo. Hey, mumeniweka bamba kwa bamba kweli. Ama kwa sababu huko ndio bamba. Huyu Aisha Jumwa ni dada yangu. Mimi simuachi. Huyu Aisha Jumwa lazima nimpange ndani ya serikali. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja. Na huyu mama ni mama shujaa sana. Mara hata nikimuuliza Aisha Jumwa, unaona nimlete Joho katika serikali, ananiambia tanguliza yeye. Unaona vile yako very selfless. Anasema hata kabla yangu mimi tanguliza yeye. Unanielewa? So huyu mama ni mama shujaa sana na ni mama mwenye open heart na anajua yale ya muhimu kwetu. Lakini hii serikali siwezi kuendesha peke yangu. Jana nimeteua baraza la mawaziri mpya. Na nimesema, watu wa Mombasa jameni, nimekuja kuwaomba munipatie Ali Hassan Joho awe waziri katika serikali ya Kenya. Mombasa, mimi nawauliza, mumekubali Hassan Joho awe waziri wangu wa mambo ya madini na mambo ya uvuvi na mambo ya blue economy na mambo ya maritime affairs? Wangapi wanakubaliana na mimi nimpatie hiyo kazi Ali Hassan Joho? Tushakubaliana? Mumesema tuunganishe Kenya. Munasema tuunganishe ama tutenganishe? Hapa jioni leo kwa sababu kesho asubuhi niko na kazi na wavuvi wa hapa Mombasa. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya shughuli ya kuhakikisha ya kwamba wavuvi wetu, nimepanga milioni 800 ya wavuvi wa hapa pwani. Kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni? Niliwaahidi nitapanga mambo ya wavuvi. Ndio nimekujia kesho. Vile vile nimekuja mambo ya maji. Hey! Yaani nyinyi watu wa Mombasa mwanga mko mbele hivi. Yaani mnasoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Sasa nimueleze namna gani huyu waziri wangu. Pia hapa pwani pia nimechukua kijana wenu mwingine anaitwa Salim Mvuria. Sasa yeye atakuwa waziri wa uwekezaji na biashara na viwanda, ili wanisaidie tupange ajira ya hawa vijana. Mambo ya dongo kundu hapa sasa itasimamiwa na Salim Mvuria. Maneno ya kuendesha hii pwani mbele itakuwa inasimamiwa na mpwani. Munasema jameni, muko tayari tufanye kazi pamoja? Muko tayari tufanye kazi pamoja?